Vipi, William Ruto baada ya kufika kwenye nchi ya Ujerumani, basi ameweza kutoa ujumbe ufuatao. William Samoei Ruto ameweza kusema kwamba siku ya Jumatatu itakuwa ni National Public Holiday. Ini baada ya ajali ya kushtua zaidi iliyoweza kushuhudiwa siku ya leo ikigharimu zaidi ya maisha ya watoto sita waliokuwa wakisafiri kuelekea shuleni asubuhi ya leo. Kulingana na ripoti ambayo imeweza kutufikia ni kwamba Ruto ameendelea kusema kuwa shule zote zitatarajiwa kuweza kuwapa wanafunzi hawa ukimya ama heshima za mwisho, au wanafunzi ambao waliweza kushuhudia ajali ama waliweza kuhusika katika ajali baada ya gari kuweza kuwagonga na kutokomea kichakani, na baadaye mtu aliweza kuhusika katika kitendo hiki cha unyama aliweza kujitokeza na kujisalimisha kwenye kituo cha polisi. Subscribe, turn on notification bell, utaweza kupata mengi baadaye yanayokuhusisha ama yanayohusu nchi yako ya Kenya. Subscribe.